nyumba. Ipe nimekumisi, lakini nimejua babangu wako. Sifunge macho. Ndiyo basi nimefunga, fanya haraka basi. Ay, umefunga macho kweli, hata umeshaona. Wow, babe. Kai. Hey, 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 public barabara mnakamatana hapa mnakamatana nini utatoa ya gari sikia tu pesa yake inakuanga ya kulewa alifukuza mpaka bibi before ukishiki huyo mtu akupea pe unaweza kuniambia sasa tunaongea na wewe sasa bila kitu iko in order eh in order iko fiti si ndio iko fiti this time si wakoroki this time tunagawana kaka. Yo. Yo. Ulifanya wewe ni mjanja. Ukapigimbia ukanitoroka juu mimi sina pesa na niko na masomo. Sasa wewe uko na mimba ya mwizi. Huyo mtoto utazaa atakuwa mwizi.